Attended the Kamba Festival on Saturday, September 14th, and we got personally, I got harassed sexually by a bouncer. It was really sad. I confronted him, and what he told me is, yeye ni serikali, hakuna mahali ningempeleka. He actually went ahead to tell me that atanipatia namba ya mkubwa wa polisi wao ni mreport. There's nowhere I would take him. And he also harassed my friends, yet we were at the VIP section for at least a better treatment and security. It was really sad. It was really sad. And he was targeting women alone who didn't have company of maybe people to protect them. We had a horrible, horrible night. Ms. Nancy Wamboi, I attended the Kamba Festival. We expected, as for me, I expected a fantastic night, but I was harassed, and the guy harassed me in a way that it traumatized me, since I'm a victim of harassment in my childhood. So it affected me so much. And when I saw Mary Mosioka, she's my friend, she posted something on TikTok, and that encouraged me to speak out, because I was afraid of talking because it has traumatized me. But due to her talking publicly, it made me come out and report it, and she encouraged me to come and report, and that's why we are here at the police station to report the case. Yeah. Niseme ya kwamba nashukuru sana Mary, namshukuru sana Nancy kwa ukakamavu wao kujitolea na kuzungumzia haya maneno yaliyofanyika pale Carnival. Ni sherehe ambayo hata mimi kama kiongozi niliweza kuhudhuria kama kiongozi wa Wakamba. Haya siku yatarajia, na wakati niliona yale maneno wamezungumzia kama pia wasichana, na mimi nilikuwa pale, nikaona nichukue jukumu na tuweze kuja kwa Madam OCPD Langata tuweze kuripota haya maneno, kwa sababu ni vibaya sana. Na no one is above the law. Iwe kana kwamba wewe utafanya upasavyo, na hasa kusexually harass wanawake, ukisema ya kwamba hakuna chochote, hakuna sheria yaweza chukuliwa, kwa sababu uko juu ya sheria. Na namshukuru sana Madam OCPD, Madam Monica Kimani, wakati tulizungumza na akasema atatupokea, ametupokea. Tumepatiwa Madam Officer Paris wa Gender Desk, wameweza kuandikisha ile ripoti, na amenihakikishia ya kwamba watafanya juu chini wakiwa na DCIO walete wale culprits to book, because sisi kama viongozi lazima tuhakikishe kwamba tumeona wameletwa hapa behind bars, watueleze hiyo nguvu ambayo wako nayo ya kuwa wanaweza kuwa wanaharasu watu na sheria isiwachukulie mkono, ndio tuweze kuelewa. So natarajia within the shortest time, kwa sababu najua wako tu hii Nairobi, wataweza kuletwa hapa na tuweze kutatua hii kesi, iwe funzo, iwe funzo. Nimesikia pia kuna kijana ambaye ni wa media team alipigwa akavunjiwa kamera yake. Nimefurahi kupata ya kwamba hata hiyo kesi imeripotiwa hapa hapa kwa Madam OCPD, na nina imani ya kwamba akileta atatuambia media ambao wanafanya kazi yao, ambao hata mimi walinipokea, inafika namna gani ambao ni wa young people wamejitolea wafanye hiyo kazi. Wewe uchukue kamera yake na uvunje bila kuwa na utu. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Kwa hivyo natarajia Madam OCPD, tutaona hao watu umewaleta hapa kwako waweze kujibu mashtaka. Asante. Sema ya kuwa leo tumepata ripoti kutoka kwa hawa wasichana wawili ya kuwa tarehe 14 Jumamosi iliyopita wakiwa Carnival, wakati kulikuwa na sherehe ya Kamba Night, waliweza kukua harassed na wanaume ambao wanaonekana kwenye kamera, na the lead ile tunapata ni kuwa ni bouncers wa some TikToker. So hiyo ni lead nzuri ambayo mimi pamoja na DCIO wangu tutafuata, na kwa muda usiokuwa mrefu I know we'll have the results. Now
onyo yangu, the warning that I'm making is that upande huu wa Lang'ata kuna social joints nyingi na events kama hizi ni nyingi, na kuna kuja wasichana na kuna kuja wavulana pia, na it is very bad wakati wasichana wadogo kama hawa ni watoto wetu, they cannot enjoy themselves, hawawezi kufanya kile kiliwaleta kwa sababu kuna wanaume, na nimeona kwenye hiyo kamera ni wanaume watu wazima ambao naamini ni watu wana boma zao pia, wanaweza kufanya usiku wao uwe usiku ambao hawakutarajia. So onyo ni kuwa tutachukua hatua kwenye hawa watatu ndio wawe pia funzo kwa wengine wenye tabia mbovu kama hizo. Na kwa hawa wasichana wetu pia nataka kuwashukuru for even coming out and bringing this to light. Tulikuwa kule, tulikuwa na security, but we did not catch this one. So asanteni, na mtatusaidia hata in future we will be careful and we will be sure to deploy even inside the venue. And I'm the sub county police commander Lang'ata. I confirm that this afternoon we've received two reports from two individuals who are female and who have made a report that on 14th, that is last Saturday, 14th of September 2024, at Carnival grounds while attending the Kamba Festival night, they were sexually harassed by an individual not known to them, but he was captured on camera and having made this report this afternoon, the police have started their investigations and we will be updating you on how we are faring on. Not speak for the organizers, but I can confirm that the report that was made by the organizers was not on sexual harassment, but it was on phone snatching and phone theft within the venue. As I said earlier, we only investigate matters that have been reported, and what we have that was made by the organizers, there are matters on phone theft. It did not have anything to do with the sexual harassment. In fact, that information has reached me through Mheshimiwa, and were it not for her, probably we wouldn't have known. Okay. I proceed? Okay, if I would just clarify with one of the questions that you've asked, in terms of the apology that the organizers did make. In the apology, yes, the organizers did mention that they have received reports that there were harassments taking place. But as per the OCPD, you cannot investigate a matter unless there's a complainant. So in regards to the matter of the sexual harassment, we have victims who have come before the office of the OCPD, and I really want to thank her so much, because when I spoke to her, she has been very fast, very responsive, and given me and accorded me the very first assistance. We were given an officer on the gender desk for the ladies to be able to put the report. So asante sana in that regard. As far as the issue of reporting from the organizers again, I also spoke to them. They told me that they reported the cases for the phones being stolen in the event.
And that's where we are. And I also want to appreciate because they've also come out and condemned the incidences. But still, as a leader and also as a woman leader, I totally condemn in the strongest terms and really request the office of the OCPD Langata to speed up this investigation and to bring this culprit who thinks that is in is above the law to book. And we look forward to seeing that justice will be offered. Asanteni.